Tukisonga mbele mpenzi mtazamaji, vijana wa Gen Z wanashikilia kuwa bado wataandamana licha Rais Ruto na naibu wake Gachagua kushinikiza kusitisha maandamano. Katika mitandao ya kijamii vile vile wametaka mazungumzo na rais, kauli ya tukutane express ikisheheni. Haya yakijiri baada ya rais kufanya kikao na wanahabari hapo jana Ikuluni akisema yupo tayari kwa mazungumzo hata mitandaoni. Hilda Kiptona arifu kwa kina. Baada ya maandamano ya muda yanayoongozwa na Gen Z, baadhi ya vijana hao wameitikia wito wa rais wa kusitisha maandamano kwa ajili ya maongezi, ila wengine wamekataa ombi hilo huku maandamano mengine yakitarajiwa hapo kesho. Jumanne hiyo wametangaza kufika mitaani na barabara kuu nchini na kusitisha shughuli zozote. Jumatano wamepanga kuwatambua askari walio miongoni mwao, watafuta wabunge waliounga mkono mswada wa fedha mwaka wa 2024-2025 kujua walikojificha na kuhakikisha wanawajibika. Baadhi ya matakwa ya vijana hawa ni pamoja na kuandikwa kazi kwa madaktari, walimu na Wakenya kwa ujumla, kutupiliwa mbali kwa tozo ya nyumba ya bei nafuu, kutupiliwa mbali kwa afisi za wake wa rais na naibu wake, kupinga kutumwa kwa afisa wa polisi nchini Haiti, kufutwa kazi kwa mawaziri wasiowajibika wakimtaja Linturi baada ya kashfa ya mbolea gushi, na kujiuzulu kwa Rais Ruto na wabunge wanaomuunga mkono miongoni mwa matakwa mengine. Hata hivyo, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua Jumapili waliwaomba Gen Z kutulia na kusitisha maandamano yao baada ya rais kusikiliza kilio chao. Tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo. Tusikubali uharibifu wa mali. Tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. And I want to ask our young people, now that the president has guided tuongee maneno ya mambo ya kutoka kwa barabara, tuachane naye. It is unnecessary now. Because already the government has accepted we need to engage. So hakuna haja ya mfutano, loss of lives, vitu kuchomwa, hakuna haja. Aidha, Gen Z katika akaunti zao za X wamedhihirisha ghadhabu yao baada ya mahojiano ya rais na wanahabari kwa madai ya kutowajibika kwa rais katika mauaji yaliyotokea wakati wa maandamano kote nchini. Kipto Hilda, Runinga ya KU.